kujitambua kwa mali yako. Yana kambia moyo mungoyu huyu jamaa hapa. Ameshaingia agano na Bwana. Agano na Kristo limekaa ndani yake. Ni mtoto wapi? Ulize mwenzako wewe ni mtoto wa wapi? Endelea mwanangu. Nilikuja kumshida Mungu kwa kumwaibisha shetani. Ndio. Ehe, tuambie. Jioni jioni. Jumanne jioni. Tunaenda karibia Simba Oi kwa shusho watoto. Ndio, natokea shuleni sasa. Ndio. Ehe. Alafu pikipiki ilikuwa inatufuata nyuma yetu. Ndio. Ila kwa gari. Pikipiki ilikuwa ipo nyuma yetu inatufuata. Ndio. Kwa yule pikipiki alibeba mtoto alimpa lift huyo mtoto. Ehe. Alafu kwa na gari ipo simama. Ehe. Na yeye aliendelea kwenda kwa naangalia pembeni. Ehe. Akagonga gari. Akagonga gari kwa nyuma. Ndio. Ehe. Na ile nani kio ya nyuma ikavunjika. Ndio. Na yule dereva akagonga kio kutumia kichwa. Ndio. Akajiumiza. Alafu akazima hapo hapo akapoteza ufahamu. Yaani dereva chola akagonga kio cha nyuma ya gari. Ndio. Alafu akaanguka chini akazimia na ufahamu ukapotea. Ikawaje tena? Na ile beki ya pikipiki ikavunjika. Ikavunjika. Na kaka yake yule rare alikuwa kule nyuma. Ehe. Karibu na kio. Eh. Kido akashituka. Eh. Sio tukashtuka kusema ni nini? Eh. Tuangalia hivi nyuma kio imevunjika. Ndio. Huyu hapa si hapa nani? Lawrence, niko mbele yake sisi hapa. Ehe, songa sana kidogo mdomoni ehe. Niko hapa. Ndio. Nikasikia pa pa. Ehe. Yule ana kaka yake akaruka kidogo. Ndio. Ikawaje? Tukasema hii ni nini? Ehe. Kio imevunjika. Ndio. Na tukaangalia nyuma kule nje dereva toyo. Eh. Dereva anguka akapoteza ufahamu. Ndio. Watu wakaja rumbesa kujaza. Watu rumbesa. Wakaja polisi. Ehe. Ako na anti wakashuka. Ako na anti. Na wale watoto wakuwa. Ndio. Huku wanaenda nyumbani. Ehe. Alafu wakaenda kalia wale watu waliokuja wakaanza kuuliza. Eh. Wakatuambia sisi tumpeleke hospitali. Ehe. Waka atina anko alijibu hivi. Tutampelekaje wakati ni kesi yake mwenyewe? Ndio. Wale watu wakampeleka hospitali. Ehe. Sisi tulibaki pale. Ndio. Baka pigia bat namba wana kwa amesha maaliza kwa shusha watoto. Eh. Kwa inatufuata. Anti hivi akaniuliza. Eh. Kama mimi najua namba ya baba. Eh. Nikamjibu hivi. Eh. Najua namba ya mama. Nikamtajia akawapigia wazazi wakaja kutufuata. Na wengine huku wanawasibiria kazi namba one. Aje wafata ikawashushe. Afu ile gari ikaenda shuleni. Ikaenda shuleni. Wakaenda kwa nani? Polisi. Eh. Kwa hiyo sasa ninyi mliumia, kuna wengine pia walioumia tofauti na yule Laurent, si nani ambaye alibeba na sisi tulikuwa hapo ndani. Ehe, mkawa salama. Ndio. Kwa hiyo Mungu ametenda nini kwa ajili yenu? Mungu anawatendea nini? Amewepusha na ajali, si ndivyo? Ndio. Sasa unawaambiaje watoto wenzako? Unawaambiaje juu ya Mungu? Wamtegemee Mungu au shetani? Wamtegemee Mungu. Amina. Mpigie Yesu makofi mengi. Bwana akubariki au utakufa ajali kwa jina la Yesu. Amen. Yoni mpigie makofi mengi. Amina. Kuna shuhuda mbaya usikia.